Ahlan wa sahlan wa marhaba biku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athman. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload. Hapo siku hii ya leo basi ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, siku ambayo Kenya kama taifa inajiunga na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya watoto duniani. Yani tunasema Happy World Children's Day. Kwa hivyo kama taifa tunasema kwamba tunasherehekea ama tunaadhimisha siku hii ya leo. Na bila kusahau ni kwamba jana ilikuwa siku ya wanaume. Lakini wanaume mtatusamehe, manake siku yenu kidogo imeshikanishwa na siku ya choo. Kwa hivyo tulikuwa tumechanganyikiwa. Mimi binafsi nilikuwa sijui nisherehekee siku ya choo duniani ama nisherehekee siku ya wanaume. But all the same, men, we celebrated you and we celebrate you, kwa sababu hata nyinyi pia ni watu wa maana, viungo muhimu sana katika jamii. Lakini that one aside, siku hii ya leo basi nachukua fursa hii kusherehekea siku hii ya watoto duniani. Hasa ama sana sana nataka kuzungumza na wazazi, manake siku hii ya leo basi inapoadhimishwa ni siku ambayo watoto wako manyumbani ama wako majumbani baada ya kufanya mitihani ama baada ya kumaliza mitihani ya kitaifa, na vile vile baada ya shule kufungwa kwa muhula wa tatu. Na huu ndio hii ndio likizo ndefu zaidi ambayo imeshuhudiwa katika mwaka huu wa mwaka 2023, kwa sababu ni likizo ya miezi miwili. Kwa hivyo nataka kuzungumza na wazazi, manake watoto tuko nao nyumbani, tunawasherehekea ndio, lakini tuko nao nyumbani. Jambo ambalo nilikuwa nataka kulisisitizia siku hii ya leo ni kuhusu nidhamu ya watoto wetu, manake watoto wamekuwa shuleni katika hii miezi yote na sasa tuko nao wenyewe pale majumbani. Tuhakikishe kwamba tunajua watoto wetu wanaenda wapi, tunajua watoto wetu wanacheza na nani, wanacheza wapi, wanajihusisha na nini hasa wakati huu wa likizo ndefu. Kwa sababu jambo ambalo nilifanya nizungumze haya ni kwamba wengi sasa wanasema kwamba watoto wao wanajihusisha katika madawa ya kulevya, watoto wao wameshapata mimba kwa sababu wako nyumbani. Lakini je, kama wazazi ni jukumu gani ambalo tunalichukua kuhakikisha kwamba tunakinga haya ili kuhakikisha watoto wetu hawajiingizi katika haya mambo ambayo hatutaki wajiingize? Kwa hivyo ni jukumu la wazazi. Mambo ya kwamba wazazi tuko kwenye masimu, wazazi tuko busy, manake tunafanya kazi, siku hizi ni working class parents. Sasa tuko busy kufanya kazi mpaka tunasahau ya kwamba sisi ni wazazi pale nyumbani. Watoto tumewaachia walimu muda wote, na sasa watoto tunawaachia wasichana wa kazi. Kwa hivyo ni wakati sasa sisi kama wazazi tujumuike na watoto wetu, tuwasikize watoto wetu. Kuna mtoto ambaye anaogopa mamake, anaogopa kwa babake, mpaka akiwa na jambo anashindwa atamwambiaje kama mzazi, atamuelezaje manake anamuogopa. Kwa hivyo ni vizuri tuwe marafiki na watoto wetu, ili jambo ambalo linawasumbua wawe wazi na rahisi wao kuzungumza nasi kama wazazi. Vile vile pia kuna jambo lingine ambalo nililisikia wazazi wakilisema na halikunifurahisha, nikasema niweze kulisema siku hii ya leo tunapoadhimisha siku ya watoto duniani. Ni kwamba kuna watoto ambao wanasoma shule za academy, kuna watoto ambao wanasoma shule ambazo hazijulikani kule mashinani, mpaka hazina jina ya kwamba ni academy wala ni primary school, yani ni shule tu. Manake saa hizi bado kuna watoto ambao wanasoma chini ya miti, bado kuna watoto ambao wanakalia mawe kusomea. Kwa hivyo katika hali ya hawa watoto wetu, watoto ni wale wale, lakini wanasoma katika mazingira tofauti. Kwa hivyo mambo ya kwamba mtoto wako akianguka na wajirani yako akipita, sasa unamwambia wewe una maana gani, mimi nakununulia chakula na kupeleka shule na unapata hii, je, unamtetesha ama unamtukana, unakasirika kwa sababu ameanguka? Lakini wewe kama mzazi umempeleka shule gani, umemweka katika mazingira gani yule mtoto wako, ndio maana umeanza kumlinganisha na mwingine? Kwa sababu tunapoanza kulinganisha watoto wetu na wengine ni kwamba tunakosea kama wazazi, kwa sababu akili ni tofauti, shule wanazoenda ni tofauti. Pengine yule mwanafunzi mwingine anakujiwa na gari asubuhi na jioni anarudishwa, anarudishwa nyumbani. Huyo wako anaenda asubuhi anatembea bila hata kunywa chai, ama anapata chai peke yake, hana kitu cha kutafunia hiyo chai, anaenda hivyo hivyo, anarudi jioni, shule ni kwa hakupikwi. Ziko shule zinazopikwa na vile vile ziko ambazo hazipikwi. Kwa hivyo tuache kulinganisha watoto wetu na wengine kwa sababu wameanguka, kwa sababu kuanguka kwa mitihani ama kuanguka
kuanguka kwa masomo sio mwisho wa maisha. Na vile vile pia utapata ya kwamba yule ambaye alianguka mtihani ndiye ambaye amemwajiri yule aliyepita mtihani. Kwa hivyo tuwe na akili wakati tunazungumza na watoto wetu, tunawatetesha, manake watoto ni wale wale. Watoto wa siku hizi mwanzo wanaweza fanya mambo ambayo hayafurahishi. Kwa hivyo tuwe makini sana katika ulezi wa watoto wetu. Mimi siku zote nasema katika kila tunalofanya ama katika kila watoto wanachokifanya ni malezi yetu. Yani ni sisi kama wazazi tumefeli. Kwa hivyo kama lazima watoto wetu wanyooke, basi ni lazima sisi kama wazazi tubadilishe mienendo na malezi kwa watoto wetu. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema Happy World Children's Day watoto wote hapa duniani, hapa nchini Kenya, kwa sababu bila watoto jamani, kweli kwa nyumba huwa kuna kani kama hakuna watu. Yani nyumba inazizima, lakini watoto ni baraka na tunawapenda. We celebrate you, we love you, we embrace you, na pia nyinyi muwe na heshima kwa wazazi wenu, kwa sababu nyinyi ni kiungo muhimu katika maisha yetu, katika maisha tunayoishi. Kwa hivyo, Happy World Children's Day siku hii ya leo, and take good of yourself, kwa sababu bado muna masomo ya kuendelea, bado muna mambo mingi ambayo munafaa kuyakimu kama watoto, manake Januari itafika, utarudi mashuleni na maisha yatasonga mbele. Lakini siku hii ya leo, wacha tuwasherehekee kwa sababu ni siku yenu. Asante sana kwa kuwa nami hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.